naitwa Kimani Ngunjiri. I have only two duties, kuongea ukweli na kujibanga kwenda biguni. Me, I'm not for BBI. I'm not for BBI. Mimi siko hapo. Hiyo ni ndoto ya mchana nani. And I want to announce today. I, Onesmus Kimani Ngunjiri, MP Bahati, I vote yes. Allah? Yes. It's not about me. It is what it is. It is what it is.